itakuwa lilikuwa kamiti. Na nimeona kwa ile affidavit ya EACC. Wanasema huyu ni mhalifu. Lakini nini ilifanyika? Songo alipotoka jela. Situko na system na institution na serikali. Songo alishikwa. The year 2000 ilishikwa na kesi tofauti. Na kwa affidavit yao hapa wameongea EACC. Nikawekwa hapa jela ya kamiti. Na jela ya kamiti, ukiwekwa jela na kama umetoka jela, signal inaenda throughout the jela. Mkubwa wa kamiti akatuma signal shimo la tewa. Kwamba umepatikana. Huyu jamaa amepatikana na kona kifungo ya yenu. Na ukweli kifungo ikanikujia kulingana na affidavit yao. Ikasemekana niendelee na kifungo yangu. Nikaendelea na kifungo yangu. Unaelewa? Na mimi siogopi, nilikuwa jela. EACC are above the law. Hakuna body inawachunguza. Wao ni kila kitu na wanaogopewa na kila mtu mpaka magavana. Mimi siwaogopi. Mimi waweza naenda jela masiendi, waweza nitashtakiwa, siwaogopi. Tuta na si wote. Waizi tunangoa. Huyo Abdi, sijui huyo leo alienda kufanya consent bila kutukonsult. Mbona hii ya Rosemary Njeri watu consult? Hii Abdurrahman Abdi Ahmed anapewa shamba, EACC wanakubali, endelea kujenga. Kwa history ya Kenya uliona wapi? EACC wakiambia mtu jenga shamba ya umma.